Karibu tena katika chaneli ya Bongo Darasani TV. Leo katika video yetu tutaenda kukuelekeza jinsi ya kuseti simu yako endapo kiibua mwizi aweze kupiga picha na iweze kutuma moja kwa moja kwenye Gmail yako. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kwa kwanza kupata video yote katika chaneli ya Bongo Darasani TV. Na jinsi ya kuseti simu yako mwizi akikuibua iweze kumpiga picha moja kwa moja na itume kwenye Gmail yako, utadownload app moja inayopatikana Play Store. Utaingia Play Store hapo, utasearch app inaitwa Don't Touch My Phone. Utaandika hapo Don't Touch My Phone. Kisha maliza hapo, utasearch sitafunguka nyingi lao, utachagua hii hapa, utachagua hii ambayo muonekano wake ndo hapa. Kwa vile nimesha download hapa, utabonyeza hapa open ikuonyeshe jinsi ya kuiseti. Utabonyeza, nikishabonyeza open hapo, kisha nitakuja, utabonyeza hapa niseti hapa, endapo mtu akichukua simu yangu aweze kumpiga picha iweze kutuma moja kwa moja kwenye Gmail. Kisha tabonyeza hapa next, tabonyeza tena next. Kisha bonyeza next hapa nitapiga tiki. Kisha piga tiki tena, nitabonyeza next. Kisha nitabonyeza tena next. Nitaweka hapa, nitaweka Gmail ambayo nataka mtu akichukua simu yangu impige picha itume kwenye Gmail. Kwa hiyo mimi na Gmail mbili, nitatumia Gmail moja kati ya hizi, nitatumia hii hapa. Kisha nitabonyeza hapo okay. Nikishabonyeza okay hapo, nitasubiri isave. Kisha nitabonyeza hapa, nitabonyeza hapo bonyeza hapa, takuja hapa kwenye send GPRS location, tabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapo, kisha nitabonyeza hapa next. Mpaka hapo nishamaliza kuiseti. Kisha nitakuja hapa, tabonyeza mpaka hapo nishamaliza kuiseti. Kisha ukitaka kuweka ulinzi sasa, utabonyeza hapa start. Kama hujabonyeza start hapa, utachagua mlio ambao utalia wakati una set, utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo, utachagua, utakuja hapa my sound, utachagua mlio ambao utalia wakati mtu akichukua akikuibia mwizi. Utachagua hapa, mimi nitachagua huo. Kisha utakuja, ukishamaliza kuseti hapo, utabonyeza hapa start. Ukishabonyeza hapo start, mtu yeyote atakayechukua simu yako itaweza kumpiga picha na itume kwenye Gmail. Unaweza ukawa umeizima au ukawa hivi hivi, kwa mfano naweza nikaizima hivi nikaichukua hapa. Nikishaichukua hapa kama kaitea, kisha stop. Mpaka hapo ishanipiga picha kama unavyoona hapa, picha nishapigwa hapa. Picha ndio hii hapa ambayo ishanipiga, ambayo itatumwa moja kwa moja kwenye Gmail. Utaingia kwenye Gmail hapa, utaingia kwenye Gmail. Utafungua Gmail hapo, ambayo picha hiyo utakuja kuiona huko kwenye Gmail. Kama unavyoona hapa, picha ile utakuja kuikuta kwenye Gmail huku, kama unavyoona ndo, ambayo ndio hii hapa. Mpaka hapo, asanteni kwa kutazama video hii. Usahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni.